stabi o mananyas fu adi iko mane alava na nyuwahe wando preparo i defile ya le 6 juillet o zizi makatoa lo garini wando hama zambrelma i garini faimi na taharaki waya akojo alakali na wando suntoli atua mwizi mambeshkani kamu wabendu na mfange hau wangu ustongozo tashinda afuke haraka kamu wabendu wende sawi pati hayo kamu wabendu rimombe leo shawamba amin. Septembre 2017, nous avons vraiment dans l'achat du centre van. À tout part, septembre 2021, je m'amène. Zéhazra, soyez à nous, si tu as ça, je vais vous donner la sanguine des autres directions générales des douanes. Je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, Armée direction régionale Yanzouane est arrivée sans tout à l'aéroport. Je t'ai dit que je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis le 30 juin. Je suis un peu plus de temps. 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 Wakwamini ni kesha basha handa deshisho. Ni mwambie mbamtei kaharu mwavamane antu mtuwa voluayo, mtu ifanye jitihadi. Hamadi namna adindrodi. Basine kamtuwa ifingi roho. Na inia, ne jitihadi ya ukamba atza tekeleze doma nazimu di namna adindrozo, basina mtu uliwa. Mwezingu isababisha, mtuwa voluwa zangina tena, ujura hanazine tambane di mtaka nasu. Tongoe na musiki wa chituanu wa nanyamu wa kubaba na kumamulu wa nwa hazu wa laduani ambane dhuwa mana mtu yivule mtu yifanya jitihadi. Donk, msijuwa mba la hazala donzo tse hazi nyamu. Mba na kontakt na utu wengi. Kaila na tamu, kaila na mashaka. Biyo ito hao tilika sahe, subra na jitihadi. Eka zuka azivo, luka shindi papana. Subra mane chini. Mana vantongo stohushibia ambani wawe ilazo nuke mhodari ushinde uzikingeta ushinde uwasu uke ufanitongo za paspe ukambabare pike harma mashaka ekayo kaibo uutu jaudito vone jitihade uroho ni haa uke nayo mba ilazo wanu wasuli wanu wale nendo uva wazi nzani mdunge harma msakando uvavo mweona mba mweona mba kama mweona mba mshini mungu msankadeo basi kama mwa venze mwezi mkwa tunjani nzo pia zo zishi zinzaja leo zo kole zibola de Mustafa Hassan bezo tizangu eke zo zangu na wanyi yonzi pia i personeli ya latuwa ni ya komo zo zangu na wanyi nizina nivindi Mustafa bezo funguza tu yonzi pia mana kila mtu atanga ranguo alu hazimi ya metie au commandé de l'honneur au roi maman agent de sécurité maman chauffeur maman pire au commandé de moi car mon zaman à zangu wanyu mutsanga donc frahainu utzadonu unsuangweke vama zin zin zangweke zin zangu amina wanyu vous êtes au commandé la zon arimhimi de mwezindu na mshukuria kamwa venze a ta janje ke manazozadunga rose jesfani hai kamwa ni mwambi elsena vanim lovan ambapo tujava mana wangina. Tishindi mwambiani,
wamitiji wayuka mujimba atoka deni au deni atoka mtu baba au mtu mama muhimu mtu wa mtu mtu wa hija aja kula thamana za direction générale des douanes na mfanye jitihad ama simtsa mfanye jitihad i collaboration i kenje mahama ziaji za mtu zisa wala tsatso suhede mtu aja kamba wandu watu wa Mustafa wandu watu kaka na Mustafa wandu kadha kadha hini hizi ni dhamana za shidaula chefu chefu e il a toujours raison de me redonner muyelemba watu jo wone chef wani il a zo mujidone mufanyi hazi zantu namna ya lazwani e kamtu atana vinge tongo zangina zo tangu dando chitila zo nazo tinjema tatu venza zo zamparani wode mana mwambe mufanyi chitiad na wangina dhamana acho jovani mufanyi hazi fete na wai mparezi na tije kwa madezi bindwa mutona mba na wangi kama kwa venze zo mtahao mtoshika mzipare kama kwa venze babu singushula ni hei kama kwa venze watoparaka tu wangi na wangi nana kama kwa venze diari nombo mungu ujama utoka wavo uvumojo utoka wavo tikati venze metungua rifanyi haiba nikuwa be wakati kawusi asipaniko kama tija hadu mwato mbi angina kwa mbani wakati wa mshashi leto mba kakisi na mbe katubwa mufanya besha ndile takika bilonza ni mwoneni ni jwe ni franchen, ni jwe ni mbushwe ni heri, ni jwe ni mwambie ni bane, muziki titi hadi harmu hazi hazainu, na mwezi mbuda tombi banu kamu wabeta weza wadamina. Na huyele wamba, wawantu usika, amba hukala duani, wakwe lazuke mba kwawe nafasu ujivezu, na mbawe hadisuyo. Nyonti pia wamu na mizahara. Mbawe hadisiyo mtashida jimenye hazea ajimenye na maisha mtu nafanyi jitihadi avushezi amri za mtu za ihazi ti amri za shinamna ni amri zibunga mana izihazi kwa mani bi mtu watu wolo ato azifashu mkuli ya makalimai wa utukufuli mimu ushone heri kamu kwa wenze na umbia mungu kamu kwa wenba mtu fanya mtu kia zukobo inarungu wa vani na mwezi mtu ambe ni heri kamu kwa wenze kwa sisi ya kumbashu wengi na kamu kwa wenze Allez, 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 allez